pesa, labda sura, labda muda, labda nini, nini. Penzi, hivi nini wataka? Penzi, hivi nini wataka? Penzi, penzi, mtumba. Penzi, penzi, mtumba. Penzi, penzi, mtumba. Penzi, penzi, mtumba. Labda pesa, labda sura, labda muda, labda nini, nini. Penzi, hivi nini wataka? Penzi, hivi nini wataka? Ulikuwa nani darasani? Nilikuwa na Rozi na mwelekeza Ayara. Sitaki kukaa na mwanamke yote. Acha wivu mpenzi wangu. Nielewe tu, sitaki. Sawa, nimekuelewa. Uko wapi? Australia. Okay, nitakucheki baadaye. Okay. Sikari ya meno na takataka kabisa. Tatizo ni? Uiva mapenzi. Kakufu maneno? Hapana, kasikia maneno tukachukia. Mshikishe bomba, jenge heshima kidume. Vitu vizuri havihitaji haraka. Chelewa tu, pisi itafaa. Usiseme hivyo Faisal. Kidume nisingedile hata sekunde. Mwendo wa mateka, kelele kama zote. Hiyo vita sasa. Rei, hiyo heshima kidume. Mtoto aregea tulie. Nakumbuka ile master kati kwa familia. Nakumbuka sana. Vipi? Ulitoka naye? Aku, ni wewe ni baba na mkitambi wote ule. Manishaua tu. Njia reli kubwa. Ndogo shoga yangu, lakini uko second master. Chuo nzima nakusikiza wewe. Sinajua tena mambo ya utao. Baba watu umeka roho juu juu. Paka telekeza familia. Just turn the mbele. Nasikia maisha yao na pesa bala. Kama zote. Wewe tu. Sio nakutembea. Okay. Thank you.
baada ya wiki utaonyesha shilingi 75,000. I know. Tafanya hivyo. Sikuoni mara kwa mara darasani. Mishe tu. Wakati mwingine nakuwa na umu. Jitahidi kusoma. Mwaka wa tatu mgumu sana. Acha wasiwasi. Soma umenisomea pia. Hayo ya zamani. Nikifariki kesho inakuwaje? Tukimaliza chuo. Nategemea tuwe mwili mmoja. Jiandae kwa mama watoto. Uko serious na hiyo? 100%. Hapa kuna malekcha wana pesa bala. Ndio nataka niwagutue. Labda muda, labda nini.